Baada ya kutupiwa virago katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kocha Brazil Roberto Robertinho ama mwite Mr. Objective bwana, katika kufurushwa huko ameondoka na kocha aliyekuwa wa fitness wa kikosi hicho Hatege Kimana, raia wa Burundi. Awali kulikuwa na tetesi zinazomhusu msemaji la CAF mwite Ahmed Ali kuwa na yeye ameamua kujiuzulu, lakini mnamo majira ya jioni wakati kikosi kikifanya mazoezi aliunguruma na kuweka bayana mipangilio yote iliyopo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini baada ya kufurushwa kwa kocha Roberto Robertinho katika viunga hivyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, yamekuwa majina mengi yakitajwa katika kulisi nafasi hiyo ya kocha huyo Brazili, ambayo imewachwa wazi hivi sasa majina kama kocha Sven van der Blauk na Nasruddin Nabi, ambaye amewahi kupita katika klabu ya wananchi Yanga. Awali Sven van der Blauk hivi sasa amekuwa ni kocha mwenye CV kubwa barani Afrika, kwani tukumbuke kocha huyu tayari ameshaifundisha AS FAR Rabat ya huko nchini Morocco, Wydad Casablanca, na pia amefundisha katika timu ya CR Belouizdad. Hivyo kocha huyu amekuwa na CV kubwa hivi sasa katika soka la bara la Afrika, kwani tukumbuke kocha huyo amekuwa na mafanikio makubwa toka aondoke na katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na toka aondoke ameacha CV nzuri katika viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako kipindi hicho ilikuwa chini ya mwanadada Barbara Gonzalez, ambapo alikuwa ni mtendaji mkuu wa klabu hiyo. Hivyo kocha mkuu anayehusishwa kuja kutua mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba, Sven van der Blauk ama mwite Kishingo, jina maarufu hapa nchini Tanzania, imekuwa ikitajwa sana na vyombo vya habari na social media mbalimbali. Kule Instagram watu wengi wana michezo wamekuwa wakimtaja, hata wale mashabiki nguli wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wakimtaja Sven van der Blauk kuja kuchukua nafasi hiyo, na huku wakipendekeza jina la fitness coach ambaye anajulikana Adel Zlane, kocha Mtunisia ambaye alishawahi kuhudumu katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Sven van der Blauk. Hivyo jina hilo limekuwa ni tajwa zaidi katika midomoni mwa wanachama na viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba, na mitandaoni limekuwa likitajwa zaidi kuwa ni kocha ambaye atakuja kuchukua nafasi hiyo ambayo imewachwa wazi na kocha Brazil Roberto Robertinho katika kuelekea mashindano mbalimbali. Awali mambo mengi yamebainishwa katika kikosi hicho, kuwa kikosi hicho hakina fitness nzuri, wachezaji hawana hali ya kujituma uwanjani, kwani katika baadhi ya mechi mbalimbali ambazo Simba Sports Club inaonekana dimbani imekuwa ikistruggle kupata nafasi zaidi, na wachezaji wamekuwa hawajitumi vilivyo. Hivyo imepelekea kuwa uongozi kukasirika na kufuata maamuzi magumu, hatua ya kufikia kuajiri kocha mwingine wa fitness coach ili kuja kuimarisha kikosi hicho. Na hivyo tukumbuke kwamba kikosi hicho itakuwa chini ya kocha wa makipa Gadena hivi sasa ikipata uangalifu mzuri, na huku akisaidiwa na Suleiman Matola kabla ya kupata kocha mkuu ambaye atakuja kukaimu nafasi hiyo katika kuelekea michuano mbalimbali. Je, nini maoni yako juu ya sakata hili linaloendelea hivi sasa ama vuguvugu hili linaloendelea Simba Sports Club? Usisahau kusubscribe. Asante.